County Nairobi Johnson Sakaja Jumamosi alasili alipigwa kwa mawe alipozuru eneo la tukio la moto asubuhi katika soko la Toi. Moto huo wa alfajiri ambao sababu yake bado haijafahamika ulisababisha vifo vya watu wanne na wafanyabiashara wakihesabu hasara tele. Sakaja katika video inayozunguka mtandaoni anaonekana akiwa amezungukwa na walinzi wake ambao walitengeneza ngao ya ulinzi kumzunguka huku mawe yalielekezwa kichwani mwake yakiruka angani huku msururu wa mawe ukizidi kutovumilika. Kikosi cha usalama kililazimika kufyatua risasi hewani kuwatawanya umati huo wenye hamaki. Walimshutumu kundradhi Gavana Sakaja kwa kutembelea soko hilo lilipoungua mwaka jana na kutoa orodha ndefu ya ahadi kulirekebisha, ila akashindwa kundradhi kufanya hivyo. Wafanyabiashara hao pia walimkosoa gavana kwa muda wa pole pole wa kukabiliana na moto katika soko hili, wakisema moto huo ungeweza kuzuiwa mapema vya kutosha na hivyo vifo kuzuiwa. Na tunatuma pole zetu kwa waathiriwa kwenye mkasa huo wa moto.